wetu, karibu katika channel yetu ya Mizanzibar. Welcome to Haira's Kitchen. Niko na mimi ni Chief Wellness Chef. Na leo nimeandalia kitu keki ya tende. Nitaonesha jinsi ya kutengeza keki ya tende. Karibuni sana mwanzo hadi mwisho. Ya keki yangu ya tende nina mchanganyiko wangu hapa wa tende. Nimechanganya wa tende, zabibu nyeupe, maji ya machungwa, maganda ya machungwa pamoja na baking soda baking soda ambayo nimeweka zaidi ya masaa matatu. Na iliki yangu kijiko kimoja kidogo, na mdalasini wangu wa unga kijiko kimoja kikubwa, na baking powder yangu vijiko vitatu vikubwa. Hapa na maganda ya machungwa yaliyoparwa, na huu ni maji ya machungwa yaliyokamuliwa. Pia nitahitaji arki ya vanila, sukari nusu, siagi nusu, na mayai yangu 12 kama mnavyoona mpenzi watazamaji. Hayo ni kwa matayarisho ya keki ya tende. Tia sayangu nusu. Tapunguza kidogo kwenye kikombe chetu hichi kwa ajili ya kwenda kuyayusha baadaye kutengeneza shira. Na itakayobaki tutatia katika siagi ili tupate kuchanganya. Sasa nitaenda kuweka kikopo kimoja hichi cha nusu cha unga kwa mara ya mwanzo ili nipate nichanganye na vitu vyangu. Kuweka vitu vyangu mchanganyiko wangu pamoja, nitaanza kutia iliki. Tutia yote. Moja mdalasini wangu wa unga. Tete pamoja na rikanga vanila vifuniko viwili. Changanya, na hatua inayofuata sasa ni kwenda kuongeza shira jikoni kwa ajili ya kuja kuchanganya pamoja mchanganyiko wetu wa mayai pamoja na sukari. Shira yetu tunateka moto mdogo mdogo isije kuungua. Shira yangu nitaisimua kwa maji ya machungwa ili isije kaganda ikawa nzito. Sukari na tutaenda tutautia katika mchanganyiko wetu wa keki. Tutautia wote. Alafu tutachanganya ili pate changanyiko. Hivyo nitaendelea kuongeza unga kwa nusu ya pili ili mchanganyiko wetu wa mzito mzito kidogo. Sasa naenda kumimina mchanganyiko wetu wa tende na zabibu pamoja katika unga. Changanya ili tende na unga wetu changanyike vizuri.
Maji ni kitu tutatia katika tray yetu hii iliyopana na nini kidogo, kwa sababu keki yetu baada ya kubake itavimba sana zaidi ya unavyofikiria. Na tumemina mchanganyiko wetu huu kwenye tray yetu. Tutaibeki moto mdogo mdogo usipungua 120 kwa angalau nusu saa. Wapenzi watazamaji wetu wa Zanzibar, kama mnavyoona keki yetu ni tayari ishaiva na tayari kwa kuliwa. Keki yetu nzuri inavutia na inashabihiana mchanganyiko wetu na rangi yake ya keki, na ndio inavyokuwa hivyo. Tutakaribisha mwajaji wetu maarufu mahiri kabisa kwa kazi hii, Bwana Ali, aje tuonje keki yetu na tuambie mkoje kibonekana naye. Karibu sana bwana mwajaji. Ndugu watazamaji wa chaneli yetu ya Mai Zanzibar, leo kama kawaida nipo tena Kaira's Kitchen. Nimeitwa hapa leo kuja kuonja keki ya tende. Keki hii ya tende nimepata sifa nyingi sana. Mimi kawaida nilizani tende watu wanakunywa na kahawa, lakini leo nimesikia kuna keki ya tende hapa, yani nimekuja kwa spidi zote ili nije nione hiyo tende imekaaje, imepitaje na hiyo keki imekuaje. Kwa hiyo hapa nimeshawekewa kipande changu hapa cha kuonja cha keki ya tende. Kama mnavyoiona ni keki nzuri inayopendeza. Kwa nitaonja ili nipate kuambia ladha yake na utamu wake na mengi mengineyo yatakayofuata baada ya kuonja. Keki yetu ya tende ni tamu sana. Napata ladha ya tende kidogo, ladha ya keki, na pia kuna zabibu na ina harufu nzuri sana, inanukia harufu nzuri sana. Yaani hata kama huna njaa, basi utasikia njaa harufu yake ilivyokuwa nzuri. Ni keki ambayo imekauka vizuri na imeiva vizuri kama mnavyoona. Kwa kweli ni kitu fantastic. Keki hii unaweza ukala na juice ama chai au hata maji, lakini mimi kwa siku ya leo hapa nakula keki yetu hii pamoja na cappuccino ambayo inanizidishia utamu, yani na ladha. Kwa kweli hii keki ni very very amazing, kule kwetu wanasema mtamu sana, na nitafurahi sana kama nitaongezwa kipande kingine. Asanteni sana watazamaji wetu, na karibuni tena katika channel yetu. Tunaomba msiache kushare, kulike na kusubscribe katika channel yetu hii. Karibuni sana.